Aló. Amepiga kalanja lakini kadogo. Kama mtu mmoja tu hata usipige piga raundi alafu utakuja baadaye. Kamfuka kamoja tu. Kale kile mbili. Usikao vedu hivi piga raundi. Utakula baadaye si hata kana mboga na changana tu na alafu utakula mboga baadaye. Na chumvi. Usikuje ni lunch tu ni kilo ine. Lata. Hata karibu na walize, wewe fanya hivyo pitia hapo. Ati? Wewe uko na mboga? Wewe fanya hivyo, wewe kula tu mboga. Hata karibu inaisha, ina mboga lakini najikaza tu. Ni lunch tu, sapa hiko, sasa ina lunch tu. Sapa hiko. Sao?